So give it up for 2MBILI. 2MBILI. Yeah. Buda, umetua mse kwa usingizi yama. Handsome boy. Hey. Hey. Unasema, mathe, uvaja kwanza DJ, weka mkono kwa mfuko. Hey. Anaitwa handsome boy. Hey bro. Mtu ambaye anapiga show ya Facebook live na suti. Ndio hiyo. Maintaining the brand. Hey. Eh. Unasema, mathe aki bleach mwili, wona bleach nguo. Ndio bro. Bro, si hii suti inakuwa ya black. Numevaa tie inside out bro, hata kaa ni usiku. Umevaa inside out. Ndisivyo. Bro. Yeah. Nangano vee suti. Wachana suti ya wengine. Suti tunavaa mchana bro. Unajua unajaribu kutu confuse tuone uko sawa lakini ya uko sawa. Usiku bro, science angapi DJ? Satano na 53 bro, bado uko na suti hata ukue tajiri kiasi gani. Yeah. Yeah. Unajua wacha nikuambie bro. Suti kipita saa 4 ni pajama. Suti kipita saa 4 ni pajama. Yeah. Yeah. Unajua hapa ukivaa suti pasi saa 4 bro, wewe si mtu. So, and some boy. Wewe ni mwili.